Aya, mama kuna baba nendeba. Aya, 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 UDA. Ana boda ngurige UDA. UDA. Kanda subo lege. Your Excellency sir. Waheshimiwa walioko andamana na wewe na wasalimu sana na nawakaribisha nyumbani. Tunawakaribisha sana, tunakupenda na tutakuchagua. Ukiona Maasai vile wamekusanyika hapa ni kwa sababu ya upendo yako. Hawa Maasai wamesema watachagua serikali ya UDA kuanzia president mpaka MCA. Hiyo ndio uamuzi wamefanya. Yaani wanarusi ya na kesi bwana na jora ya mesoka. Ego ndio mmoja ndio mmoja serikali ya William Ruto. Shabu of King, we will run off and shall in a shama. And about that, don't you? Everyone will not. Your Excellency Adwana Sema, one Yamua Kaka Wilmoja, what that you have won. Lakuna Adwana, one of Musha Korodo, Yakomba Masai, our Taki Hijama. What is it for the Kobe or Masai? Oye, ega diyo forogomi ormasai. Ormade ji mikiye bana shama. Ega yonyo. Your Excellency, najua masa yako inaendelea kuwa kujidimia ama kuwa kidogo. Ningeomba tu kwa sababu niko na mzee mzazi. Umuone tu kwa heshima. Na mamangu mzazi. Hey, wana kama na tasa mita tarine merodu wa tasa. Huyu ni mzee wa rika ya Seuli na bado bado ako na nguvu kiasi. Rogeta aki ni aki la kona mo la duya sa. Wenda sa ni yoro ni dara kapele. Na kama la roma na koyo bina no. Ele bila kamba na la iya la di. Yoro la la. Asante sana. Ningeomba mke wangu naye amsalimie kwenye Joyce. Ah, dogo tu. Haya. Your Excellency, tunakushukuru sana. Hii ni heshima kubwa sana. Hii ni wodi kidogo ya kura haijajaa 1500. Umeacha zile mahali kuna kura mingi ya maelfu na maelfu. Lakini ukaamua huyo ndio mama mwenye boma ya enda amefanikiwa naye. Tunamshukuru sana.